kwa leo. Mada inuwa akampatia. Nikashangaa kwa nini na huyo amekufa. Amepeana picha za mtu amekufa. Kuziombea. Nikaziweka anointing oil. Nimeshinda siku yote nimegonjeka jana. Hiyo ni nani? Ni mother. Mother in law. Na amekufa. Hajakufa. Oh, ni huyu alipeana picha. Alipeana picha. Huyu ndiye alipeana picha ama? Na ndugu yake ndio anazikwa leo. Na huyu ni nani? Ako naye. Huyu ni mimi na mume wangu akarudisha hiyo picha na kutumia kitambo. Huyu ni ndugu ya mume wangu. Okay. Sasa mother in law ndiye alipeana hii picha. Ni yeye alizipeana na nimeziombea. Nikawa mgonjwa sana. Na huyu ni nani? Ni nini? Wewe? Ni nini imefanyika? Alimuua. Nani alimuua? Sema. Alimuua mke wake. Yeah? Yeah? Stani mwingine. Yeah? Hii madhaidiro. Leka mwingine. Haikiyote. Yeah? Haikiyote. Uliua nani? My husband. Uliua your husband? Husband. Eh. Unaona huyu? Oh, huyo mwenye anazikwa? Ni wewe ulimuua? Huyo alikufa mwaka jana. Eh. Na huyo anazikwa ni mimi nimeua. Eh. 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 Ata huyo. Eh. Huyo ndiye connect. Oh huyo. Eh. Oh, huyu tuna huyu. Wewe unamgombeanga kwa nini? Mimi. Nikiakaga huko. Nilimuita that the first of July. Eh. Hakukuja. Nilikuwa nimetayarisha chakula. Eh. With the poison. Oh. Shinda kwa madhabahu. Why? Why? Alishinda wapi? Hey. Alishinda kwa madhabahu. Huyu anaipanga kuipa. Anafanyanga nini hapa? Eh. Hey. Hapo anaiba, hapa anaibanga. I want her. Yeah? She is the next. Yeah, she is the next. Hey. To do what? To die. Wewe uko na miaka ngapi? 62. Uko na 62? Yes. Na tukisema wewe ndio utakuwa next, utakuwa tunadanganya. Anza kutimba kaburi yako hapo. Yes. Anza kutimba sasa. Yes. Simama. Utimbe kaburi yako. Simama. Wewe ndio next. Yes. Hata hautafikisha hiyo unasema. Hata ufikishi December. Wewe simama. Umezoea kuua watu hapa. Na tumeua wangapi? Wengi. Wewe umewapanga laini. Jiingiza kwa madhabahu ya. Madhabahu gani? Yeah? Ninaitishangwa kila mtu hey. Wa familia. Oh, inaitishangwa kila mtu wa familia. Every August. Every August. Mm-hmm. Sasa next August. She's born August. She's born August. Uyu atizaliwa tarehe 21, uh-huh. Tarehe 11, uh-huh. Mwezi wa nane. Baka unajua. Eh. Na sio yeye ulimzaa? Wakati aliingia kwangu hivi. Eh. Nilijua ametoka kwa familia wanajua kuomba. Eh. Nilijaribu kumuua nimeshindwa. Eh. Nikajaribu kutenganisha yeye na kijana yangu. Eh. Mnamuombea. Eh. Anaomba. Eh. Ndoa ikasimama. Eh. Meta na gabe. Mama dia utinikure ya nyama. Atia. How? Baby. Sweetie. Atia. Hakuna. Sasa nimeona aenda kaburini. Asiitane babe. Aende kwa sababu ya kuitana babe sasa unaona sasa aende kaburini. Nachomeka hapa. Nataka sasa. Nachomeka. Unajua wewe? Unajua kuna maagano ambayo ni kubwa kuliko hiyo maagano yako. Unajua kuna madhabahu mengine ambayo iko haya. With higher authority. Sasa nasema anza kutimba kaburi yako sasa. Anza kutimba sasa. Simama uanze kutimba kaburi yako. The mighty name of Jesus. Timba. Unatimba hiyo kaburi wacha kujifanya umetulia. Musimamishe. Hatoki hapa kama huyu mwenye anasema kila mtu ni lazima akufe August. Sasa hakuna mtu mwingine atakufa. Hiyo August kabla ifike. Wewe utaona pale utakuwa. Na hii madhabahu tunaivunja. Katika jina la Yesu Kristo. Wewe. Yebu mwatirie. Mwatirie sasa. Ule babie kwe. Kuzimu. Nataka niende wapi? Kuzimu. Mimi nataka uzikwe. Mimi nitaenda kana nimepokelewa na shetani. Uzikwe huko kwa shetani. Si umemfanyia kazi. Umemfanyia kazi. Mpaka huyu sasa leo. Huyu nimetomba.
Oh, umemtoa mpaka mimba. Kwa hivyo umesacrifice mpaka kwa nyumba yake. Eh, nimesikia uko na 62. 62 hata umeishi mingi. Huyu alinishinda. Eh. Kuhoya. Sasa. Kuhoya. Kuomba. Kuomba. Eh. Akikuja hapa. Angalia huyu. Nguvu mnamweka. Angalia huyu. Unaniangamiza. Angalia huyu. Angalia huyu. Wewe angalia huyu. Wewe angalia huyu. Huyu analianga kila siku. Eh. Anakuuliza Mungu. Anakuuliza eh. Nataka uniambie alizaliwa lini. Damu yake huwa inanikuja. Damu yako huwa inakuja. Inanikujia, inanikujia kwa nini? Alikufa lini? Ananiuliza kwa nini nilimuua. Bas, alikufa lini? Alikufa mwezi wa 8. Mwezi wa 8. Pia. Alikufa mwezi wa 8 last year. Alisikwa tarehe 20 mwezi wa 8. Unasikia hizo? 21. Eh, nakufa kwake. Aliniuliza. Ananikujia. Wewe alizaliwa lini? Hoi! Alizaliwa lini? Alikufa na 70 years. Anauliza alizaliwa lini? Kuzaliwa kwake? Hoi! Eh? Yeah. Alizaliwa siku gani? Ndio nataka kujua. Siwezi sema. Niliambiwa nisiseme. Nataka useme katika jina la Yesu. Eh, yeah. Nataka useme ile siku alizaliwa. Kwa sababu hiyo siku ndio wewe na yeye utamjoin. Yes. Ile siku huyu alizaliwa. Sema haraka. Judgment is here. Eh, wewe ulitesa watu siku mingi. Judgment yako. Eh, unakufa. Eh, sasa hiyo mgongo. Eh. Nikona kifua. Sasa kufa. Nikona in the mighty name of Jesus. Akufa sasa. Kufa. Kufa sasa. Surrender. Sio kusurrender. We don't need to surrender. We want you to die. Eh. Ebu, eh. Kufa sasa. Kufa. Yes. Katika jina la Yesu. Yes. Sasa simama. Tujue hawa wengine ni nani. Angalia hapa. Fungua macho. Unasema alizaliwa lini huyu? Alizaliwa lini huyu? Unasema leo katika jina la Yesu. Ile siku huyu alizaliwa ndio unasema leo. Sema, alizaliwa lini huyu? Nataka siku ambayo alizaliwa huyu. Alizaliwa lini? Huyu alizaliwa lini? Sema haraka. Mwezi gani? Mwezi wa Januari. 1952 Januari 1952. Tarehe ngapi? Tarehe 10 na ngapi? 17. Bas. Sasa hiyo Januari tarehe 17. Yes. Hiyo ndio sasa tumeandika msalaba wako. Unaitwa nani? Virginia Joki. Virginia Joki nani? Bogwa nani huyo niliwa? Virginia Joki Bogwa. Born 1957. Ulizaliwa lini wewe? Ulizaliwa lini? Tunaandika yoroje yako. Ulizaliwa lini? Uliandikwa lini? Ulizaliwa lini wewe Virginia? Amesema kuna 62. Yes. Ufanya calculation. Eh, 62 20 1940. Tumekosea? 1960. Sasa born Virginia Joki, born 1960. Yes. Unaitwa? Died January 17 2023. Yes. Rest in peace. Rest in peace now. Pumzika kwa amani. August kabla ifike. Utakuwa sasa wewe uko kaburini. Haya, katika jina la Yesu. Hiyo tumemaliza. Simama sasa. Kama umezoea kila August ni lazima kukufe mtu. Unafaa kuondolewa ili watu wengine waokoke. Yes. Ehe. Sasa fungua macho. Unajua judgment seat. Huyu ndiye atakaa kukuhukumu. Nini? Sasa ni shauri yako. Na hawa ni nani? Wewe fungua macho. Wewe fungua macho, hawa nao ni nani? Umeua wengi. Hawa ni nani nao? Huyu? Ehe. Mume wake? Hata nimeona huyu mama. Ehe, na mume wake nimemuona. Ehe. Mimi niko hapa. Kama mwenye niliua. Na yule uliua. Mm. Oh.
Sasa unajua. Hata hiyo. Unaona, hebu angalia hapa. Unaona hii picha yako? Unaona wewe? Unaona vile hiyo mafuta imeteremka hivi? Hivyo. Hivyo inamwagika. Unanichoma. Hivyo hiyo mafuta inamwagika hivi. Unanichoma. Hivyo afya yako imemwagika hivyo katika hiyo madhabahu. Toka sasa. In the mighty name of Jesus. Amen. Toka. Mata, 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 mata. Out. Wachilie huyu. Toka. Wachawi hakuna mtu atahurumia wachawi ambao wanaua watu. Toka. Toka sasa. Katika jina la Yesu Kristo. Sarenda emili. Sarenda. Sarenda ukiwa kwa kaburi. Toka. In Jesus name. Amen. Amen. Toka. Amuka. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Imekuwa hii mapicha ni ya nini? Walikuletea hii mapicha ikiwa ya nini? Walikuwa wanataka kukuonyesha. Unajua hii picha iko na unajua hii picha. Hii picha alikuwa amepeana ya nini? Kasi njunju. Ilikuwa tu nimeoleka huko. Tukapiga picha, tukapiga picha. Nikamwachia hii na mimi niko na yangu. Sasa akapeana. Ni ya miaka mingi sana. Na sasa ni huyu ni Father in law. Aliua Father in law. Yes, hiyo madhabahu ya kifo tumefikisha mwisho. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Amen.